Na siku ya leo tumekuja hapa manake kuna mmoja wetu kijana alikuwa ni mwendeshaji wa boda boda aliyepata ajali ya barabara on Friday, na badala ya wazazi wake kumpeleka hospitali waliweza kumleta huku nyumbani wamuombe ati aweze kupona. Na ni vigumu sana, tunajua ya kwamba huwezi ombea mtu mwenye ako na ajali amevujika ati umuombe aweze kupona. Hatukatani na uaminio wao venye wanasema wakiomba Mungu ati ya kwamba atamponya, lakini tunajua kwamba sisi wote tunamuamini Mwenyezi Mungu. Na huyo Mwenyezi Mungu ni yeye ameweza kutupa watu ambao wamesoma na wamesomea udaktari waweze kututibu, na sisi tukiomba tukishikiana pamoja na daktari mwenye amepata ajali anafanya nini? Anapona. Wazazi wametuambia kwamba tukimtoa kwa hiyo kitanda tusiwaitishe hata dururu. Na kwa mawazo yangu mimi nikaona hao watu sio ati ni vile hawangependa kupeleka huyo kijana hospitali, ni vile hawataka kutumia nini pesa zao. Na sisi tukiwa kama wana boda boda na marafiki wa joka tumesema ya kwamba hiyo mzigo tutauchukua, tutachanga, na ili mmoja wetu afanye nini?